Hallelujah, glory to God. Amen. Glory to Jesus. Amen. Who are you? This is what we began on Sunday. And I said, and we said some few things. We said that we saw that we are very important people. Hallelujah. Amen. We saw that we are so great. We are God's children. We saw that we are God's children. We saw that we are Christ's friend. We saw that we are justified just as if we have not sinned. We saw that we are united with Christ Jesus in the Lord, and we are one with Him. We saw that we are bought with the price. Hallelujah. Amen. We are expensive. We are not just bought with some coins. We were not bought with change. We were not bought with some few things. So we are going to think big and think like people who are super, who are experienced, who are expensive. Because to our God, we are very expensive. Praise the name of the Lord. Amen. We saw that we are members of Christ God. We saw that we are saints. Saints are not the people who died and they were prayed in purgatory. Saints are the people who are in the house of the Lord. We are the saints. Praise the name of the Lord. We saw that this is just a review. We are revealing. We are going for a review of the last subject. We are adopted like sons in the way of adoption. When you adopt a child, that child becomes permanently yours. Hallelujah. So we were adopted by Jesus, and now we are His children. We are directed, or we have the access to God through the Spirit of God. I did not speak that clearly. I just mentioned that as I finished. And also I said that we are redeemed and forgiven. We are redeemed and forgiven. Today I want to see how many people who are not sinners here. How many people who are saints? You are a saint. Lift up your hand. Praise the name of the Lord. I am a saint. Don't be ashamed. Lift up your hand. Kama wewe ni mtakatifu, inua mkono. Sisi ni watakatifu. Inua mkono ndugu. You have been made well and clean by Jesus. Hallelujah. Amen. Do you know what we learned in the class in the morning? Oh, we noticed something. We realized that there is another awareness which has come. That when God was giving us life, He took all our sins and He took them to Jesus. And Jesus took them to the cross. And we took the righteousness of Jesus. And that is why on the cross, Mungu hakutaka kuangalia Yesu. Alikuwa amebeba dhambi zote. Kwa hivyo akachukua dhambi zote na sisi tukachukua utakatifu wote. Praise the name of the Lord. Na because of that sisi ni watakatifu. Hallelujah. Mtu asikwambie unajigamba. Ni wewe ni mtakatifu kwa nini? Sio kwa sababu umetenda mambo yale mazuri yote. Ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu amekupatia. Ni kwa sababu umehesabiwa bure. Umehesabiwa utakatifu bure. Wewe ulitenda dhambi, lakini Mungu akakuchukua akakwambia wewe kuanzia leo dhambi zako nimeondoa. You are a new believer. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So those are the things that we saw. We also saw that there are 3 areas that we need to understand. We need to understand we are accepted by God. Tumekubaliwa, tumekubalika. Labda umeambiwa wewe haukubaliki. Labda hata umefukuzwa nyumbani kwenyu na umekuja kujificha Nairobi. Usijali, umekubaliwa. Biblia inasema hivi. Mafundisho yangu inasema you are accepted. Hallelujah. Amen. Number 2, we saw that we are secure. We are secure. Praise the name of Jesus. Amen. Somebody, you can put off that thing. We are secure. And today I'm going to talk about the area of security. And also we saw that we are significant. We are significant. Without salt, salt is very significant. We will need salt for food to taste. Watu wale wanajua mambo ya kupika. Hallelujah. Amen. I have an interest in the things of cooking. Sometimes I look at when people are cooking, and also I go and check whether I can do something. And I know the recipes, when you are recipes zinapatiano, recipe ni zile vitu ambazo unahitaji kutumia katika cooking. Na sasa unapewa method, unapewa recipe, alafu unapewa method. Katika method unaambiwa and add salt, a pinch of salt for taste, to improve, to enhance taste. Hallelujah. Amen. So we are significant. Without the Christians, the world has no taste. Praise the name of the Lord. Amen. The world has taste because of you and me. The world has taste because of the Christians. There was solution in the government because of the church. The church intruded. The church came in. Hallelujah. Amen. When the world could not decide themselves, the church came in and they said, now you must forgive one another. Now you must look for a way to go forward. Hallelujah. Amen. The church has answer.
for the world. The church have answered. The church has answer for this Kenya. Now, let us go to the source, the secure. We are secure. Who are you? Who are you? What do you have? I say that before you understand who you are, you cannot understand what belongs to you. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Unless you know who you are, you cannot understand what belongs to you. Ni lazima ujue mimi ni nani, ndio uanze kutafuta kile changu ni nini. Hallelujah. Amen. Labda umeacha baisikeli yako pale kwa barabara, ama umeacha masindizi yako pande hii. Hallelujah. Amen. Saa hii ukisahau wewe ni nani, hata utakumbuka kama ulikuwa na masindizi. Eh? Hello? Hello? Hello. Geukia mwenzako mwambie jijue. Hallelujah. Preach to them. Tell them to know yourself. Glory to God. Amen. You need to know yourself. I need to know who I am so that I can know what belongs to me. Yes. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. And now we continue to see who we are. We are free from the condemnation. We are free. That is one point. Amen. Point number one, we are free from condemnation. Nobody can come and tell you what you did. You are free. Once you come into Jesus, once you confess Jesus in your life, wakati unamkiri Yesu, wakati unaingia ndani ya Kristo, wakati unasaliwa mara ya pili, wakati unaomba ombi la toba na kusema Yesu, ingia katika moyo wangu na jina langu liandikwa katika kitabu cha uzima, kuanzia saa hiyo you are free from condemnation. Hakuna hukumu. Biblia inasema now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Let us go into the scripture. Romans chapter 8 verse 12. Somebody take my black Bible and read it for me. Romans chapter. Hallelujah. I don't depend on this Bible. This Bible is just for reference. The true Bible is the paper Bible. That is the original. That is the tangible. I call it tangible Bible. So we need to look for tangible Bibles. Praise the name of the Lord. Hii ukiupdate inaweza potea. Inaweza last time nilikuwa kwa fellowship alafu ikaisha moto. Sasa nikaanza kuomba Biblia sasa. Kitu gani hiko? Lakini Mungu alitupatia Biblia nyingine haiweki moto. Hata kukiwa kuna giza, unahitaji tu kuchukua inaitwaje kishinga. Tuna kishinga, unajua kishinga? Inawaikuwa anajua kishinga. Unachukua kishinga alafu unafanya hivi unaendelea kusoma. Hiyo haihitaji kitu kingine. Praise the name of the Lord. Amen. I'm looking for Romans. I'm encouraging everyone to look for Bible. Look for a Bible. Look for a Bible. When God blesses me and I get Bibles I can give out, I will give them out. But before I get it, look for yours. Your Bible is reading the Bible you paid the cost for is more sweet than the Bible you did not pay cost. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. Tunataka kusoma sura ya 8 mstari wa 12. Biblia inasema Therefore, now I need verse 1 and 2. Oh, I combined the 1 and 2 and then they became 12. Oh, sorry. Nataka mstari wa kwanza na wa pili. Nikiunganisha moja na mbili zikakuja 12. 1 plus 2 is 12. Kama ni vipi? Therefore now no mstari na ujua bila kuangalia. Therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hallelujah. Just wait a minute. There is no condemnation. I used to smoke, but there is nobody today is supposed to condemn me. You are a smoker, you can't preach. I will preach because I was, but now I am born again. Now I am free. Now I have no condemnation because Jesus Christ bought me with a price. Amen. Glory to Jesus. Amen. You have no condemnation. Did you kill before you were saved? Forget about that. Today you are saved. Don't even testify about how you used to kill.
Dada umeenda. Enda na urudi usiende bado. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo sisi tumehesabiwa haki. Hatuna mtu wa kutukufu, hatustahili kuhukumiwa tena. Usihukumiwe na mtu kwa mambo yale ulikuwa unatenda zamani. Hata leo shetani asikuja kuhukumie. Akwambia wewe unaomba hii, unafikiri Mungu anaweza kupatia na vile ulikuwa mbaya. Vile ulikuwa na there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. We are free from condemnation. Amen. Who are you? You are free. What do you have? Which security do you have? You are free from condemnation. Nobody is supposed to condemn you. Don't be condemned by anybody. Usijichukue ati mimi hata nikiomba sasa Mungu atanisikia. Hapana. Mungu anakusikia. You are forgiven. Your sins are forgiven. And if you feel that you are not strong, or you feel that it is like your sins have not been forgiven, come, I will pray for you. I will pray for you and you will receive Jesus. You will turn to Jesus. You come back to Jesus and you will start. Praise the name of the Lord. Amen. Now no condemnation. Point number 2. I have a point number 2. Assured all things work together. We are assured that everything works together. Nothing happens against the plan of God. And whatever happens, God takes it. Hata maandui wakikukujia, Mungu anabadilisha. Kile wanafanya kinaanza kufanya kazi ili kilete uzuri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu anafanya nini? Anafanya kazi na kila kitu chote ili kuleta wema katika maisha yako. Hallelujah. Amen. We are assured. Romans chapter 8 verse 28. Hapo tu. Maandiko yanasema verse 28 inasema hivi. Inasema and we know that all things work together for good for those or to those who are called according to his purpose, all those who love God. Praise the name of the Lord. All things works for good. Hata ukikutana na accident, God will use it for good for you. Hata ukikutana na hata ukienda mahali uzuilike, ukuta imekuzuia. God is working with that wall to bring goodness. God is working with everything. Maybe you don't have money. God is working with it to bring good to you. Amen. Amen. Tomorrow you will have money and the money will work to bring good to you. So everything works for good. You must know that. Since you got saved, everything started working for good. Hata wale wanakuchukia, it is working for good. Hata kile kitu ambacho ni kizuri kinatendeka, kinafanya kuleta wema kwa wale wanaompenda Bwana, kwa wale wameitwa katika hali, katika mpango wake. Praise the name of the Lord. Everything is working for good. Hata wakati unaona unafika mahali everything is against me, go and sit down and say, Lord, thank you for all this which are against me. They are working for good for me because I love you. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So don't be discouraged when you find things, when you find situations, when you find circumstances, when you find things that you cannot handle. Just sit there. Just relax. The Bible says, be still and know that I am God. Everything works for good. Hata stima kuisha inafanya kwa ajili ya wema. Amen. Amen. Amina. Sina nifundisha nijue kuhubiri bila hizi mavitu za wasungu. Hallelujah. Amen. And I'm not going to be discouraged by these things. Hizi vitu zilinikuta hapa, mimi ndio nilinunua. Mimi ndio nilienda kwa duka. Kitu ilitoka kwa duka, mimi nikaenda kuichukua, itaniletea shida. Hapana. I can do without them. And they are important for us, but we can do without them. And we are going to add more. We are going to buy a generator. And we are going to buy a speaker. We need 2 things. Hii maneno ya stima staki maneno ya stima kinaruma nini? Blackout kutoka hapa mpaka Uganda. Najua last week kulikuwa na blackout kutoka hapa mpaka UG. Mpaka Uganda walikuwa wanalalamika, watu wameanza kudai Kenya Power iwalipe. Sisi hatuna shughuli na Kenya Power. We are going to look for our own power. Hallelujah. Amen. For our speaker, one speaker and the generator which can help us for now. It is something like 30,000. If we get 30,000, we are going to have those 2 things. And this year is a year that we are going to do so many things, and we need consistency. We don't need interruption. Praise the name of the Lord. Amen. We don't need interruption. We don't need interruption of the instruments. We are going to equip our instruments. We may not have money, but the Bible says, let the poor say, I
Hallelujah. Kwani nyinyi hamsemangi maandiko? Semanga maandiko. Ukikutana na situation fulani, sema andiko. Hallelujah. Yesu alikutana na situation akaona hapa stomach inaongea, inataka kitu. Akaona mawe inakaa kama ni mkate. Roho ya shetani ikamwambia si utengeneze hii ikuwe mkate na wewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. You are also going to be tempted in so many different ways. But we will speak the word. Let the poor say, I am rich. Let somebody who has nothing in the bank account say, my bank account is full. Hallelujah. Next week I will write you a check. Praise the name of the Lord. Glory! Hallelujah. Amen. Amen. Be proud because you are a child of God. Don't be proud because you know how to do things so much, but be proud because Jesus is your son, is your father, is your friend. Oh, hallelujah. Amen. And I told the children, the girls who are some age, hallelujah, usiache watu wakuchezee. Amen. Amen. Glory to God. Amen. You are expensive. You were bought with a price. Yeah. You are an expensive person. You are an important person. Amen. Amen. Mimi siachi watu wacheze na maisha yangu. I'm an important person. Glory to God. Amen. It doesn't matter what is in the pocket. It matters who I am. Hallelujah. Amen. Big men does not carry cash. Glory. They carry cards and the checks. Big man does not carry. Ukiambiwa na mtu wewe hata hauna kitu, mfuko ni kavu, mwambie big man does not carry cash. We handle checks and bank transfers. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We are going to begin doing bank transfers. We are going to begin doing checks. We are going to begin inaitwaje ile swipe. Hallelujah. Inaitwa swipe. Hallelujah. You just go in the supermarket and you have a card, you swipe. Na unaenda tu. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. So usionyeshwe na mtu madharau ati kwa sababu hauna coin kwa mfuko. Acha upuzi, hatubebangi ma coins. Hatubebangi pesa cash. We carry in checks. And our check is paid. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. If you don't have a check in material, you have a check in faith. Amen. We are free from condemnation. Number 3, we are free from... Okay, that is just the same like the first one. We are free from the condemning charges. Our charges have been cancelled. Have you ever heard ushawahi kuwa na case kotini? Case kotini. Unaweza kuwa na case kotini. Alafu kesi inaendelea, jaji anakuja anaona kama ile ilikuwa ya Ruto na Uhuru. Jaji anakuja anaona hapa hii kesi haina ushuhuda wa kutosha. Ama hii kesi imekuwa sorted out. Imekuwa sorted. Yule ambaye alikosewa amekuja akasema nimewasamea, wachana na wao. Your charge is cancelled. Is nullified. The learned friends, they speak about nullification of charges. Your charges are nullified. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus came and said, now I have paid everything, let them go free. I am only the person who is supposed to judge them, but now let them go free. Our charges were nullified. Ulikuwa mwizi zamani, ulikuwa wangeta. Lakini now because Jesus has come, your geta charges have been nullified. Praise the name of the Lord. Amen. And the one who could have come and prosecute you, who could have come and say that now you have to pay, he paid for you. And he said, let the charges be nullified. So from today, your charges are, you are free from condemning charges. There is no charge against you. According to Romans chapter 8, verse 31 and to 34. They are there. Romans is very important book. From Romans chapter 8, verse 31 to 34, I'll read myself. What then shall we say about these things? If God is with us, who can be against us? If God is with you, who is able to stand against you? He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, who
how would he not also with him freely give us all things? Yule ambaye alimtoa Kristo, yule ambaye aliweza kumtoa Kristo kwa ajili yetu, ni nini atakachoshikilia? Ni nini atakachoshindwa na kutupatia? Hiyo ni maandiko. Sema Bwana Yesu, sema amen. Alafu maandiko inasema, who could bring a charge against God's chosen one if it is God who justifies? Yule ni nani ambaye angetuhesabia makosa? Ni nani ambaye angetupatia charges? Nani ambaye angetusomea zile charges tuko nazo? It is God, he who justifies. Yeye ndiye anayetuhesabia haki. Ndiye angetuhesabia makosa na ndiye ametuhesabia haki. Praise the name of the Lord. Nobody can curse you. You must know that. I was answering a question last week and I'm answering it 3 times now. Everything that has been spoken 3 times is confirmed. That nobody can lay hands on you and you receive demons if you want to receive the Spirit of God. Hata kama kuna mapepo ngapi. Mimi hata leo shetani mwenyewe akanyange chini aniwekelee mikono. Sipokei kitu kutoka kwa Mungu. I will receive that what comes from God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I want you to believe this. How many times have you been in a matatu? Many times. Unakaa na watu hata ujui, hata wengine wanaenda kwa kanisa ya Freemasons. Hata wengine wanaenda missions za mauchawi na nini. Na hujawahi ingiwa na hizo mapepo. There is nobody who can share a demon. There is nobody who can share a demon. There is anybody who knows how to operate this. Na mtu ambao imespaka. Hallelujah. Someone can operate all the time. Na mtu anajua kuhakisha. Hallelujah. We mstari wa 33 umesema, who would have brought charges or who could bring a charge against God's chosen? Hakuna mtu anaweza kulete hukumu kwa watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wakisha sasa umezima. Hivyo namna hiyo. Alafu unaweka hapa on. Alafu unanipatia namna hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Where is my walkie-talkie? Unajua tuko blessed. Give me that thing, that is the microphone. We are blessed. So the Bible shows us that the charge, he who could have charged us, yule ambaye angetuhesabia makosa, alisema now we are free. Hallelujah. Amen. Alisema now you are free. Unasikia kitu? Inatoa. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Inatoa. Oh, hapa mimi ninafanya niongeze power. Hallelujah. Thank you. I know. Unajua kanisani mahali pa kukua free. We are free. The Lord has given us to be free. You don't have to hii si wakati ule tulikuwa unakuja kanisani na unajikumilisha, unakuja ukiwa umetulia. Bwana asifiwe sana. Hautaki kuharibu ni kama kinyonga Bwana. Unatulia kwa sababu ni nyumba ya Bwana. You don't want to do things which are going to bring problems. Bwana asifiwe sana. These are not the times like those. We are blessed. We are children of God. We are important people. We are expensive. Hallelujah. Amen. We have all the blessings we can have. Hata kama iongee itaongea tu. Hii si kitu itaniletea shida. Bwana asifiwe sana. Itaongelelea mbele. Amen. Itaongelelea mbele. Amen. We have read that 33 verse 34. Romans chapter 8 verse 34 inasema, who is he who condemns? It is Christ who died. Yes. It is Christ who died. Yes. Rather, who was raised from the dead, who is at the right hand of God the Father, who also makes intercession for us. Ni nani anaweza kuhukumu? Na Biblia inajibu, inaendelea kuongea ikisema Kristo ndiye anayeweza kuhukumu peke yake. Hallelujah. Amen. Ni Kristo peke yake ndiye anayeweza kuhukumu. Sio mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuhukumu. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuhesabia hukumu. Ni Kristo peke yake.
na ni yeye yule yule aliyekufa msalabani na akafufuka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. So he is the one who gave you life. He is the one who said, now I cancel your charges. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Inaendelea tu kupiki polepole. Nilisema tu itakuja polepole, itajileta. Watu ikae tu namna hiyo, itajileta. Yenyewe itakuja tu. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Master. We thank you. Bless your name, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. It is coming. So, no one is supposed to. He only the person who can judge us, who can put charges over us, is the one who has forgiven us. So we don't have anybody else to claim anything. You don't have claims. Watu wale tunafanyanga insurance, tunasemanga there are no claims. Hakuna claim, hauna claim. Wakati unakosa claim, you cannot claim. When you are wrong, you cannot claim. If you claim, you have to pay the price. Who is ready to pay the price that Jesus Christ paid so that he can claim anything against us? Nobody. Hakuna mtu akona damu takatifu kama ya Yesu. Hallelujah. If you want to claim, you pay excess. If you can pay excess of what Jesus did, it's okay, but you can't make it. Hallelujah. The devil himself, he cannot even pay the excess that Jesus about to, like what Jesus said to pay. Praise the name of the Lord. Jina la Yesu litukuzwe. Na Biblia inaniambia kwamba inanifundisha ya kwamba from that we now know cannot be separated from God, from God's love. We can never. Something you need to know again about yourself is that you can never. Wacha tuache hii ya Kiswahili. Tutaitengeneza pole pole. You can never be separated from love of God. Amen. Amen. We can't be separated from the love of God. Romans 3, verse 38. Verse 38 in Romans 8. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Romans 8, verse 38, the Bible says, verse 35, who shall separate us from the love of Christ? Could oppression? No. And before I answer, let me read. Could oppression or anguish or persecution or famine or nakedness or peril or swords, even as it is written, for your sake we are children, we are killed. For your sake we are killed all day long. We were accounted as sheep of the slaughter, for the slaughter. No, in all these things we are more than conquerors through him who loves us. Nobody, nothing, nowhere can separate us from the love of God. Oppression can never separate you from the love of God. Kurarukiwa na mavazi hakuwezi kukutenganisha na upendo wa Bwana. Kuishiwa na kitu kwa mfuko haiwezi kukutenganisha na upendo wa Mungu. Hallelujah. Na mambo mengi kama yale yamesemwa pale. Imesema hata persecution, kuteswa, hata njaa haitatufanya tutenganishwe na upendo wa Mungu. God will continue to love us forever and ever. Praise the name of the Lord. We are loved children of God, so we need to understand that we are loved by God, and nothing can separate us from the love of God. Mungu hawezi kuacha kutupenda. Alikaa duniani akasema hawa watu wamefanya dhambi, sasa sitawapenda. Akakaa hivi akaona hapana. Hapa ni nani ataenda? Mwanangu, teremka. Akatuokoa. Hallelujah. So God loves you. Say, God loves me. God loves me. And the devil can do nothing about it. Say it like you mean it. God loves me. And the devil can do nothing about it. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. We are established, anointed, sealed by God. Tumetiliwa nguvu ama tumechengwa, tumesimamishwa imara
na tumepakwa mafuta na tumewekwa kidole cha Mungu, tumewekwa seal ya Mungu. Wakati mtu ameweka seal, ni yeye tu anaweza kupatiana authority ya kuchange. So we are established. Sisi tumesisitishwa na Mungu. Mungu ametuestablish na Mungu ametuweka seal. Nobody can remove us where God has established us. Hallelujah. Amen. We have the seal of God. Those are the things that you need to know you have. Because I say that this is the security that we have the seal of God, that we are anointed. You are an anointed man. Hallelujah. Wacha kutishwa na watu atikwambia, oh, the most anointed man of God. You are one of them. When you get in Jesus, you are one of them. Amen. When you are in Christ Jesus, you are one of them. You are anointed. You are a mighty man of God. Hallelujah. Amen. Mighty man of God is sio nani peke yake, sio holiness and repentance peke yake. Anaitwaje? Award. Sio award peke yake. We are mighty men of God. Hata si mimi, wewe, you are a mighty man of God, mighty women of God, and mighty prophets. Hallelujah. Amen. This is not for individual. Wakati Yesu ndiye kiongozi, wale wengine sisi sote tunafuata. Hallelujah. And now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Usitini mtu asikuhukumu akwambia ati wewe unajiita mighty man wewe. Bwana asifiwe sana. You are a mighty man because you belong to a mighty man. And the mighty man of ours is Jesus. We are united with Jesus. And the Bible says we are seated together with him in the heavenlies. We are seated. Siku moja wacha niwapatie story ambayo niliwapatia nusu. Siku moja mtu mmoja alienda kung'oa pepo na sasa pepo zikaanza kuzungumza. Si mnajua saa nyingine mapepo husema. Nasema wewe, ikawaangalia na madharau sana. Unajua saa nyingine mapepo inakuangalia na madharau. Hata uking'oa pepo na ikuangalia na madharau, na wewe iangalie na madharau. Unataka tuangaliane sasa. Hallelujah. Amen. Pepo ikamuuliza, where are you? Hallelujah. Wacha nitoe hii, wacha kunisumbua, nitadili nayo. Ni mzuri sana, inaipenda. Hallelujah. Amen. Pepo ikasimama hivi, where are you? Kumbe pepo ina mstari inajua na inataka kusumbua huyu jamaa na mstari. Where are you? Before you take me out of here, where are you? Jamaa kaangalia hivi akasema kwani niko wapi? Kwani hapa ni wapi? Anambia I am in the church. Ikampatia kofi. Mwingine akapata ufunuo. Walikuwa kadhaa. Mwingine akapata ufunuo. Na wewe, where are you? Akamwambia I am seated in the right hand side of God the Father with Christ Jesus. Pepo ikaanguka chini, boom! Ikalia na ikatoka. Bwana asifiwe sana. Because that is what he wanted to kukona hawa wandugu wanaombea. Na si ati kwamba huyu ni ndugu mbaya. Ni mstari amesahau, ni ukweli amesahau. Ukisahau ukweli, shetani ataanza kukutesa na ukweli huo. Where are you? I am here, standing here. I'm going to deal with you. Coffee. Sasa mwingine next. Where are you? Uzuri ule najua kwamba the devil does not know what you are going to say next. Amen. Amen. The devil does not know your mind. He doesn't have the kidole ya msando. Ana Bwana asifiwe sana. Shetani hana hiyo. Iko na Mungu. Hallelujah. So he cannot say what I am about to say. He cannot see the victory I am about to enter in. He just knows where he is and he knows what has gone past. The devil wants to intimidate you by what you know, what you think, or what you have been going through, or what you used to do before you were saved. But we have no condemnation. Now no condemnation to those who are in Christ Jesus. I'm just about to finish. Hallelujah. Amen. We are another point is that we are confident that he will finish the good work in you and make it perfect. We are confident that God will finish the good work he started in us. He will finish the good work we have started in this church. He will finish the good work he has started in you when you got saved.
You will finish the good work that you started by taking your child to Form 1. You will finish the good work that you started by taking your child to preschool, even pre-unit. Hallelujah. When my children were going to preschool and going to primary school, I did not know whether one of them will go to the secondary school, because I didn't know this side and this side and this side and this side where the money will come from. But today I'm talking about my child has finished college, my child is in college, and another one is entering into the college. Praise the name of the Lord. It's not about what you have, it's about who you are with. It's not about what you have, it's about who you are. It's not about what people say you are. It is about what God says you are. Ni kuhusu vile Mungu anasema wewe ni nani. Watu wanaweza kusema, huyu ni Pastor Joseph amevaa koti ya checked. But God does not see the checked coat. God sees the prosperity and victory that is coming tomorrow. Amen. Hallelujah. Amen. Watu wanaweza kusema, huyu ni Abednego bwana, hata haja kula na njaa. God is not looking at ile njaa uko nayo sasa. Anaangalia ile shibe uko nayo kesho. Hallelujah. Ama unafikiri hata hiyo kesho yangu inaweza kuwa ni kesho. One day there was famine in Israel. And when there was that famine in Israel, a prophet prophesied and said tomorrow. Kwa sababu njaa ilikuwa imekuwa mingi mpaka watu wakawa sasa wanakula kichwa ya punda. Kichwa ya punda ilikuwa inauzwa pesa mingi. Kwanza maafi ya njiwa, maafi ya kuku. Ikipatikana hivi, wacha nibadilishe njiwa ikuwe ni kuku sasa. Si njiwa ni kama kuku. Ni vile njiwa anapitia kwa hewa na kuku hawezi kuenda sana. Maafi ya kuku, mkebe moja ya maafi ya kuku. Haungeweza kuinunua siku ya leo. Kamkebe kamoja kaja kamlumbani kapota. Kamkebe 100 ama 200. Na ni maafi ya kuku. Hiyo ndio chakula. Watu wakaanza kula maafi ya kuku, wakaanza kununua kichwa ya punda. Hata sijui hizo punda zilikuwa zimekonda kiasi gani. Unajua punda ndiye alikuwa amebaki, kwa sababu punda anakula mpaka anakula mizizi ya nyasi. Punda anajua ako na meno ya kukula kule mpaka amalize mizizi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na sasa nabii wa Bwana akasimama akasema, tomorrow at time like this, tomorrow in the morning, unga itakuwa inanunuliwa, itakuwa iko unga ya kutosha, na itakuwa inanunuliwa kilo 245 kama ile ya Uhuru imeisha. Hii ni michezo wapi? Ana siku sana. Lakini tutakula. Usijali. Ati unga imetoka 90. Imeongezwa mbao. Wewe acha kujali. The just shall live by faith. Hallelujah. Niliona watu wakingangania supermarket, wakingangania, hata mimi nikaenda huko wakati huo nikajaribiwa nikachukua 5. Nilijaribiwa. Nilikuwa nimeambiwa wife hata usinganganie. Sasa ukingangania utakula hiyo siku zote. Tutakula hii mwezi na next month utanunua ya 120. Nikakuta inanganganiwa, nikajaribiwa, nikachukua 5. Nasema sawa, watu wache ikae. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wa Mungu hatutateseka. Hiyo 20 wameongeza, Mungu ametuongezea 40 ya kuongeza 20 hapo, alafu tubaki na 20 ya kununua sukuma. Amen. Amen. Glory. Utukufu kwa Yesu. Amen. I'm prophesying to you. These things I'm saying are not mere words. They are not jokes, they are prophecies. Amen. Amen. We have confidence that he who began a good work in us, he will finish it. Hallelujah. Amen. And that he will make it perfect. It will be perfect. Last week nikubiri nisema, hata ukiona umebaki na unga moja ama umebaki na unga nusu, wacha sasa kutengeneza uji, kwa sababu sasa wacha nitengeneze kauji leo, kesho nibaki na hii unga ingine ya kauji kesho. Na kesho utagawanya hiyo akauji. Tengeneza ugali, tandika ugali lako. Kesho ambia Bwana, ugali imeisha. Lete ingine. Hallelujah. Amuka kama ndege, usilale. Amuka kama ndege, tembea. Utaona Mungu akikutanisha na unga ya siku hiyo. Biblia inasema don't worry about tomorrow. Tomorrow will has its own worries. Today is the day of the Lord. The Lord is going to bless you. So we will come out perfect. Now we may not look perfect. We may have nothing. We may have shortcomings. But he who began a good work in us,
is going to finish it. As I finish, I have only a few minutes. Citizens of heaven. We are the citizens of heaven. We are citizens of heaven. The ambassador of America does not live by the standards of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ambassador, yule mtu ambaye anaitwa cosmetic ama anaitwa nini? Anaitwa kitu alafu na hii na kuna sijui ni cosmetic ama ni cosmetic. Kitu kama hiyo. Kotek. Wow, Kotek does not live by the anaishi kwa dollar. He does not count his mathematics with the shillings. He counts his mathematics with the dollars. Bwana asifiwe sana. And us, we need to count our mathematics with the heavenly mathematics. We are people from heaven. We are just here to do the work of mission. We are here for mission. But our citizenship is in heaven. So we have two citizenship. We have citizenship in heaven and citizenship in Kenya. Amen? Amen. Ukitoka hapa uende Kenya, you will be thinking, let me tell you, you will always think about money, about shillings. Ukienda kwa duka, I think one of my brothers here was in Ambrose. Tell us what you thought. You were thinking, hii ni pesa ngapi? Unafikiria mtu ya mamia na maelfu. Hii ni elfu ngapi? Lakini huko ni zinahesabiwa na kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Zinahesabiwa na euro. How many euro? How much euro? How much euro is this? Oh, na unaweza how much shillings? How expensive is that? How many thousands? Oh, no, euros. Praise the name of the Lord. We are heavenly people. We don't need to be carried away by the currency of this country. Praise the name of the Lord. We have a currency which is in heaven. The Bible says, ask and it will be given to you. Come and buy without money. Heaven's people buy without money. We may have money now, but there are things that we are not going to buy with money. Jina la Bwana lisifiwe. I'm talking about who are you? You are a citizen from heaven. You are a heavenly citizen. Wewe ni citizen wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. We are hidden with Christ in God. We are hidden with Christ in God. The devil cannot see you. What he sees is just the shadow. But we are hidden. Christ has hidden us. When something is hidden, people need to look for it. Hallelujah. Amen. That is why I said we are significant. We need to be looked for. The Bible says the world is mourning and crying, waiting for the manifestation of the children of God. The world is crying, looking for the revelation of the people who will help them. And those people are hidden in Christ. They are these people you can see here. Hallelujah. Say, I'm one of them. I'm one of them. I'm hidden in Christ. Hallelujah. I'm hidden in God through Christ. In the name of Jesus. Another point is that we are not given the spirit of fear, but the spirit of power, love and sound mind. We have the spirit of boldness. The spirit of power. Sio atukisikia paka anatembea kwa mabati, unaanza kuingia chini ya kitanda. Mwambie wewe paka, kuanzia leo kama wewe ni mtu umejibadilisha kuwa paka, na kuamuru utakuwa paka milele miaka yako. Hata wewe mtasikianga tu fulani alipotea, kumbe aliamrishwa na mwenye mamlaka aendelee kuwa paka forever. Mwambie na kuamuru utakuwa paka milele, na utakuwa unakula mchuzi kabiri kila wakati, na utarudi kuwa mwanadamu kama wewe ni mwanadamu. Milele umemaliza. Hallelujah. Amen. Because we are what? We are given the spirit of fear. Don't fear. Stop fearing. Don't fear tomorrow. There are people who are fearing, na nikifutwa kazi sasa nitafanya nini? Nikifutwa kazi nitalipa nyumba na nini? Nikifutwa kazi tutakula nini? Stop fearing kufutwa kazi. Je, na ukikosa kufutwa upatiwe promotion? Si ujiulize hivyo. Shetani akikuuliza na ukifutwa utafanyaje? Muulize na mimi nikipewa promotion na wewe utafanyaje? Amen. Because you can be given promotion anytime. Mdosi anaanza kukuambia sasa kuanzia leo hautakuwa unapanguza viatu, sasa utakuwa unapanguza kiti yangu tu peke yake. Hallelujah. Hiyo ni promotion. Ukikuta makoni yameangusha hapo, ukichukua mkubwa. Hata kama ni 500 mkubwa, hii ilikuwa imeangua kwa kita hiyo kula peremende. Bwana asifiwe sana. Promotion. You may be promoted. I'm giving an example with the simple things.
so that you can understand the great things and strong things. Hallelujah. Amen. We have the love of God. We have the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind. Tuna akili timamu. Wakati unaokoka unapewa akili timamu. Unaanza kuacha kuthink backwards. Unaanza kuthink forward. Amen. Unaacha kuthink backwards. Unaacha kuthink vitu ambazo zikirudi nyuma. Unaanza kuthink forward. Unaanza kuthink right. Amen. And all those things are in the scriptures. To be being perfect, kuna mahali tuliandika we have been made he will accomplish what the good work he started. That is Philippians 1:6. We are the citizens of heaven. That is Philippians 3:20. If someone is writing, we are hidden in Christ. We are hidden with Christ in God. That is Colossians chapter 3 verse 3. We are given the spirit we are given the spirit not of fear but of power or of boldness and the love of God and the sound mind. That is 2 Timothy chapter 1 verse 7. Praise the name of the Lord. We can find grace and mercy in the time we need. We can find grace and mercy. Grace and mercy is provided for us anytime we need. Grace and mercy is when grace talks about being justified and you have not done anything. Bwana asifiwe sana. Grace inamaanisha wewe hata hujalipa pesa kwa hii kampuni lakini hii gari ni yako. Hiyo ni grace umepewa. Kwa sababu hata kazi yako ile umefanya haujafanya kitu kiasi unaweza lipa gari, lakini unapewa unaambiwa hii kifungo ni yako. Kaanga nayo. It is by grace you have been given the car without working for it, without paying. Grace means that you are given something which you don't deserve. Kile ambacho haungestahili kupewa. Bwana asifiwe sana. Umepewa grace. And the mercy is that I'm supposed to smash you, lakini I have mercy. Oh my God. Nikakijana kazuri. Inawacha. Hallelujah. We will receive mercy. We will not be smacked. We will receive what we did not deserve to receive. Amen. Hata amani itakuja hata wakati hatukutarajia kuwa na amani. Hallelujah. So that is grace and mercy. We have grace and mercy since we are in Christ Jesus. Namba ile ingine ni kwamba we are born of God and the evil one cannot touch us. We are born of God and the evil one cannot touch us. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mercy and grace is in Hebrews chapter 4 verse 16. Hallelujah. Glory to God. Geukia mwenzako mwambie njipe moyo. Sisi ni watu wa Mungu. We are special people. Hallelujah. We are born of God and the evil one cannot touch us. The devil cannot touch you. The evil, the sorcerer, the witch doctor. Wewe unajua umelokwa mara ngapi? Lakini uchawi haikukupata. Hallelujah. Uchawi haikufanya nini? Haikukupata kwa sababu you cannot be touched by the devil. Hallelujah. We are significant. We are very significant. Ama sisi ni kitu cha muhimu sana. We are the salt and the light of the earth. We are the salt and the light of the earth. We must know that. Without light, people cannot walk around. Without salt, chakula inaonja kama wewe ni mgonjwa ya sukari. Bwana asifiwe sana. Unajua hao watu wanaambiwa hata usikule chumvi. Mimi mtu asidhubutu aniambie nisikule. Kwanza asiniambie nisikule sukari. Chai bila sukari. Unaniua sasa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. And magonjwa ya Misri haitatupata. Biblia inasema magonjwa ya Misri. Inatuambia hao wa Misri mnawaona mtawahi kuwaona tena. Amen. Amen. Shetani anataka kufinyilia watu hivi, anataka watu waanze kuwa na mashida. Kwa nini nisikule bila furaha? Nitafute kwa jua, alafu nikulie kwa jua. Namna gani? Si utafute kwa jua na ukulie kwa kivuli. Shetani anataka tutafute pesa ati na hatuwezi kufurahia. Anakuambia ukule vyakula vijakaangwa, ukule mahindi hajawekwa mafuta, unateseka. Bwana asifiwe sana. We need to believe, we need to know that
We are significant. Okay, I was talking about the significance of salt. Salt is very important. We are very important. We are the salt of the world. Light is very important. Significant is to mean you are important. Light is very important. We are the light of the world. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacha nikwambie, kanisa ikiondolewa siku ya leo, devil worshiper yule anaitwa Antichrist, utamuona tu ametokelezea. Utaona mambo hujawahi ona. Mambo yanakataa kufanyika mabaya sana kwa sababu kanisa iko hapa na Kristo ako hapa na Roho Mtakatifu ako hapa. We are the branch of the true vine. We are a branch in Jesus. We were grafted before. Tulikuwa mzabibu wa mwituni, lakini sasa tumekatwa na kuunganishwa na Yesu. We are the branch of life. We are the channel. We are a channel of life. Sisi ni channel of life. We are commanding life in Kwanchenga. Kwanchenga is not going to be the same again, because the people who are releasing life, whenever you walk, you are releasing life. Continue to live in Jesus so that you can continue releasing in life. Hallelujah. The salt and the light of the world is in book of Matthew chapter 5 verse 13 and 14. The verse of about the vine branches. About the branches of the vine are in the book of John chapter 15 verse 16. Praise the name of the Lord. Personal witness of Christ. We are personal witnesses. We are people who tell about Christ, and we are like that. And the people understand Christ when we tell about them. That is the book of Acts chapter 1 verse 8. You can go and read all these things with when you go at home. God's temple. We are God's temple. And when we talk about God's temple, we need to keep the God's temple holy and without any blemish. We are God's temple. First Corinthians chapter 3 verse 16. Inasema, don't you know that you are the temple of God? Praise the name of the Lord. We are ministers of reconciliation. As I spoke with the class today in the morning, we have been reconciled and given ministry of reconciliation. Every Christian is a minister. He is supposed to reconcile the people of God. Hallelujah. We are God's co-workers. Reconciliation is in Second Chronicles chapter 5 verse 17 to 21. Hallelujah. Thank you, Lord. Are you understanding something? Are you understanding? Mnaelewa kitu? Na nikiongea vizungu mingi mniambiange, wewe pastor bwana, hebu punguza hiyo vizungu. Hallelujah. Nataka muelewe. Afadhali tukashindia kitu kimoja mpaka muelewe. Hakuna haja ya tukimbie tukifanya mambo na kumbe mtu amebaki hapa haelewi. I want you to grow strong. I want you to become a very indigenous person, a very important person, and to know that you are those things. God's co-worker. Tunafanyanga kazi na Bwana. Mungu anapofanya hapa na sisi tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Tunafanya kazi na Mungu. Mungu anapoponya tunaponya na Mungu. Mungu anapobariki tunabariki na yeye. Haleluya. Kwa sababu ndio sababu anasema wekeleeni wagonjwa mikono nao watapona. Tunawawekelea na Mungu anawaponya. Kazi yetu kuwekelea. Na yeye Mungu kazi yake ni kuponya. Praise the name of the Lord. So we are co-workers with him. We are co-workers with God. We must know that. Wakati kuna kitu kina shida katika nyumba, anza kufanya kazi ile pande ile yako. Pande yako ni nini? Ita Mungu. Omba. Mwambie Bwana, hii kitu ambayo imeanza kuleta shida katika hii nyumba Bwana, nataka uingilie. Naye Mungu ananyosha mkono wake, mnaanza kufanya kazi pamoja. We are co-workers with God. 2 Corinthians 6 verse 1 and 1 Corinthians 3 verse 9. We are seated with Christ. Ile andiko lilicheza ile jamaa. We are seated with Christ in the right hand of God. Hallelujah. And God is we are God's workmanship. We are people, we are workers of God. We are God's workmanship. We work hand in hand with God. God works in us. God works through us. God wants you to tell somebody, get healed, and that person gets healed. God wants you to tell somebody, you are blessed, and that person is blessed. God wants to tell somebody, you will not see accident, and they will not see accident. Praise the name of the Lord. We are workmanship of God. Ephesians, ile are seated with Christ is Ephesians 2 verse 6, and then workmanship with God is Ephesians 2 verse 10. Hallelujah. I have 2 points to finish. We may approach God with freedom and confidence. You don't need to go. Hauhitaji kwenda kwa anaitwaje, kwa father. Atukuja hapa ni uanze kuniambia pastor, sasa mimi nimekosa hii na hii. Uko na ruhusa ya kwenda kwa Mungu direct. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Sasa huu si wakati wa kwenda kwa Father ati unajificha hapa na Father anajificha pale. Unaanza kusema mimi nimefanya hivi, nataka nisamehewe. Enda kwa Mungu direct, mwambie Bwana Mungu, si ulikuwa hapo hata wewe, nimefanya hii makosa, nisamehe Bwana, na utasamehewa. Praise the name of Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. We have confidence. We can go before God with confidence. We can do all things within Christ who gives us strength. Confidence in the with God, to approach God with confidence is Ephesians 3:12, and then as I finish, Ephesians 4:13. We can do all things through Christ who strengthens us. That one says, I can do all things through Christ. I can pray through Christ who strengthens me. I can be rich through Christ who strengthens me. I can be strong through Christ who strengthens me. I can pray for the sick through Christ who strengthens me. I can drive a car through Christ who strengthens me. We will have a speaker and an amplifier and a generator through Christ who strengthens. Hallelujah. We can do all things. Saa ingine watu wale unaweza kuwa unaombea mtu, okay, wacha niongee na nyinyi katika hali ama level hii ya kiuchungaji. Unaweza kuwa unaombea mtu na pepo itokeleze ikwambie wewe huwezi kunitoa. You cannot take me out. You just can use this one. I can do all things through Christ who strengthens me, and by his name out. You don't need to waste all the strength for tomorrow. Hallelujah. And I said mapepo yote inaachanga wapi huko? Hapa utaona watu ati wanarukaruka. Hata kamoja kakipenya tu tutang'oa. Kwa sababu tuna hizo nguvu za kung'oa ndani ya Kristo. Hatutiai nguvu. Naweza kufanya mambo yote ndani ya Kristo anitiai nguvu. I can live because Christ gives me strength. I don't have to kill myself kwa sababu nimekosa school fees. Nimekosa school fees sasa. Mimi kwa sababu nimekosa school fees naenda kujimaliza. Unajimaliza. Watoto wako wanaanza kulipiwa basari na watu wengine. Ukijimaliza, utaonaje kama wamefanikiwa? Kama wamefaulu utaonaje? Utaenjoy namna gani? Hallelujah. You lack a school fees. Ni watu wangapi hawajasoma? Na wengine ni mataikuni. Hallelujah. Ati hujaenda secondary sasa wewe unaona maisha yako yamesika. Si uende Kitui ukaangalie Musulu. Utaona Musulu ni mtu rich. Ni rich person in the village. Na hajaenda secondary. Wewe elewa tu. Amen. Bwana asifiwe. Secondary sio mwisho wa maneno. Secondary sio itakupatia future. Your future can come. Na usikose kwenda secondary fees ikiwa kama fees iko enda secondary. Labda ukose kwenda secondary kwa sababu fees hakuna kabisa. Kila mtu ametafuta, baba ametafuta, mama ametafuta, hata wewe umeenda kibarua umekosa. Na ndio sababu umekosa secondary. God will bless you with your masomo ya 8. God will bless you. Wacha kujipatia stress ya mimi sijaenda secondary sasa siwezi kukua tajiri. Matajiri wangapi? Si hata hawa ma-MP wako hapa hawana certificate, wameforge. Wengine si wanaendelea kujitokeza tu huyu. Wanaendelea wakikosana wanasema nitakusema. Nikawie. Kama unigawie nitakusema. Akikosa kugawia, huyu jamaa ameforge. Na mkitaka kujua endeni mkaangalia mahali fulani. Hapo ndio alivojia. Hawa wengine hawajasoma na ni matajiri. Bwana asifiwe sana. What belongs to us, we are going to take it, whether we have education or not. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka useme I am free of condemnation. I am assured of things to work for me. For good. I am free. Nobody can place charge over me. Nobody can separate me from the love of God. I am established, anointed, and sealed by God. I am confident He will finish good work He started in me. I am a citizen of heaven. I am hidden in Christ with Christ in Jesus, in God.
I am hidden with Christ in God. I have the spirit of power and love and the sound mind. I have mercy and grace. Hallelujah. I am born of God, and the evil one cannot touch me. I want you to say those things. I am the salt and the light of the world. I am the branch of the vine. I am channel of life. I am a personal witness of Christ. I am God's temple. I minister reconciliation. God, I am a co-worker with God. I work with God. I'm seated with Christ at the right side hand of God the Father. I am God's workmanship. I approach God with freedom and with confidence. I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. Mpatie Bwana Yesu makofi. Nataka usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana ni asante kwa jinsi umenipa